William Ruto akiandamana na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamefika kaunti ya Bungoma kwa mkutano wao wa kwanza katika eneo la magharibi tangu kutangaza ushirikiano wao mpya. Muungano huo unatarajia kuchukua utawala wa siasa za magharibi, eneo ambalo limekuwa likimpigia kura kinara wa ODM Raila Odinga. Tupate taarifa hiyo. Mara mingi nikitembea hapa huwa mnaniambia mbona huwezi kuungana na William Ruto. Kweli rongo? Mumekuwa mnaniuliza? Leo mmetuona pamoja? Mbona furahi? Tuliahidi watu kwamba baada ya Jumapili hiyo Kenya itabadilika. Na mimi nataka niwaambie tumeshikana, tutatembea pamoja, tutarekebisha uchumi wa Kenya pamoja, tutaunganisha Wakenya wote. Ukiona Musalia anasema nafsi nafsi mambo kama hayo, na mimi nashangaa ati leo Musalia amesema mimi leo wacha nijibebe. Ndugu yetu Musalia ameanza kuitwa majina ati amenunuliwa, na haya yanasemwa na kiongozi wa nchi ati ulikuwa umepanga Musalia akuwe running mate wa Raila Odinga. Tunataka turekebishe taifa letu na uhuru. Sisi tunasema tafadhali heshimu wa Kenya, usiwapatie project, usiwapatie project, usiwapatie project, usiwapatie project. Kwa kimombo wanasema kama project alafi kwame inabadilika inakuwa white elephant, kama zile ndovu zinapatikana hapa Mount Elgon. Ndio kwa sababu unatafuta kibaraka yako uweke hapo kwa serikali ati ikuje protect. Mheshimiwa Rais, sikiza my friend. Wakenya wamechanuka na Wakenya tumechoka. Bado miezi sita, fanya halahala uende nyumbani, hasla na Musalia na watangu ni wachukue serikali. You can buy an MP but you will not buy the people. Kwa sababu hiyo mbunge kumnunulia ataenda peke yake. Ndugu zetu wa Mount Elgon, sisi tumeketi kama viongozi na tumesema Kenya kwanza, kwa sababu tumeona nchi yetu inaenda murama. Tunataka kubadilisha siasa ya Kenya, tulete maendeleo kutoka mashinani hapa Mount Elgon. Mheshimiwa Ruto na wenzangu, kutoka 1963 ilikuwa imepangwa tuwe na viwanda tano vya majani chai hapa Mount Elgon. Mpaka wa leo hakuna hata kimoja. Sisi tunawaambia wetu, tukiingia serikali, na tutaingia kwa sababu hakuna pingamizi, tutaanza hiyo miradi na italeta pesa mifukoni kwa wananchi. Sasa ni mimi, Musalia Mudavadi, Madividi, Arab Earthquake. Hebu tingize nione. Earthquake, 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 earthquake. Sina maiko.